you. Na mtazamaji, tusonge mbele huku kiongozi wa vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga akijiandaa kwa mikutano ya kitaifa kuwatetea makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wanaokabiliwa na uwezekano wa kufutwa kazi na kamati ya bunge. Nyufa zinazuka huku washirika wake kutoka eneo la Mlima Kenya wakianza kujitenga na maandamano hayo. Mkosoaji wa Rais William Ruto, Askofu David Ngari, ambaye alimuunga mkono Raila kuwania urais, alihamasisha zaidi ya makasisi 300 kutoka Mlima Kenya kukataa wito wa Raila wa kufanya maandamano. Askofu huyo alidai kuwa viongozi wa Azimio wali... Sisi hatuwezi kuchukuana na migomo ama tukaweza kutake part kwa migomo kwa sababu biashara zetu ndizo zinaadhirika wakati zimefungwa na watoto wetu hawataenda mashule.